Mimi ni single mother. Sina tegemeo la mtoto mwingine, na saa ile mtoto amefika kunitusaidiane na anifanyie kazi. Umeniulia mtoto, sina hope ya kupata mtoto mwingine, sina mwingine. Agu ameuliwa. Postmortem venye ilifanyiwa, ilisemekana mtoto alinajisiwa na alikuwa ameraruriwa vibaya sana, na alikuwa amenyongwa, na alikuwa amekatwa hiyo mkono na mguu. Ere mwena inyo menyewega niwetekeretio menyithiado. Hello, welcome to Tuko Talks. My name is Lynn Gugi, coming to you straight from Kiambu County. Now, when your child goes out to play, as a parent, you never imagine that could be the last time you get to see them or hear them. To have them missing in a week and then discover their body damaged beyond recognition is a parent's worst nightmare. Today, my guest is in pain, and she wants anyone with information regarding her child's killer to come out and volunteer the same to the nearest police station. So without further ado, please allow me to let her introduce herself. Mami, habari yako? Mzuri sana. Please introduce. Kwa majina naitwa Margaret Mwaura, na hapa ndipo nyumbani tunakaa na mama, na huyu mtoto ameuliwa. Okay, na kabla hata tuanze hii show, pole sana kwa msiba uliowapata. So kama maybe unaweza anza kutuambia maisha yenu ilikuwaje, na mtoto wako alikuwa mtoto wa aina gani? Mtoto amekuwa akiwa mtoto mzuri, akiwa mtoto smart, mtoto hakosi anything, mtoto hakosi hata school fees. Mtoto alikuwa alianza kukua mtoto active kwa sababu alikuwa anataka kufanya vile, akiona nikifanya kazi mtoto alikuwa anafanya. Nikienda kufua maguo mtoto anakuja kusaidia kufua maguo. Mtoto nikiosha vyombo alikuwa anatamani sana, anakuja tunaosha vyombo na yeye. Alikuwa mtoto mzuri, mtoto alikuwa ananipendeza sana. Hapa nyumbani alikuwa mtoto wa aina gani? Alikuwa anacheza, alafu hiyo siku ni nini kilifanyika ndio akapotea? Okay, mtoto hakuwa anatulia kwa boma. Kwa sababu huku kwa hii area kuna watoto wengi sana, na mtoto alikuwa anatoka anaenda anacheza, ama anaenda anakunywa chai kwa ndugu yangu, kwa sababu alikuwa most of the times alikuwa sometimes anaenda anakunywa chai kwa my brother. Hiyo siku mtoto akaamuka vizuri kama kawaida. She wake up as usual. The day started vizuri. Tukaamuka vizuri. Kuamuka tukaenda na mtoto kunyunyizia miti maji. Tukanyunyizia maji na mtoto akaniacha akaenda kucheza. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa around saa 3. Akatoka na machungwa kwa nyumba. Saa hiyo hatukuwa tumepika chai kwa sababu tulianza na domestic works ni za kawaida. Hatukuwa tumepika chai, so nilimaliza kazi nikaingia kwa nyumba kupika chai, naye mtoto akaniacha akaenda akachukua chungwa moja akakuja nayo jikoni, akauliza Soso, mmekula machungwa na mama? Soso akamwambia hatujakula machungwa. Akakata hiyo chungwa moja 2 pieces, akapea Soso 1 piece, na hiyo piece moja akaenda akikula sasa kwa barabara. Mtoto akaenda na sisi nikapika chai, na nikamaliza kupika chai na nikapaka mkate, nikaenda kwa ndugu yangu, nikaenda nikauliza
Precious alikunywa chai hapa. Nikaambiwa hata wacha kukunywa chai, hata kukuja hajakuja hapa. Nikasikia roho yangu imekatika mara moja, na nikajua Precious hii si kawaida yake, kwa sababu hata akienda kucheza siku hizo zingine anaenda anacheza kidogo, hata akienda huko kwa ndugu yangu kukunywa chai, anakunywa chai alafu anarudi, unamuona anakuja unamuona alafu anaenda kucheza. Hakuwa anamaliza, akimaliza muda mrefu sana ni lisali moja tu. Na saa hiyo pengine ana watch kwa my brother hivyo, ama wako na watoto wanacheza nao. So nikaona hapana, nikaanza sasa kutafuta mtoto, nikaanza kuingia kwa majirani hapa, kwa madugu zangu wote nikaingia nikauliza kila mahali, nilienda mpaka kwenye Precious haendagi kumtafuta, kwa sababu na ile tu kitu ilikuwa inaniweka shock. Nikienda kila mahali ninakuta watoto wa huko wako huko. So unajua wayuko pahali ati wanacheza pamoja. So nikatafuta Precious. Sasa niko peke yangu. Ninamtafuta peke yangu kwa sababu nimenote peke yangu. Lakini masaa venye ilienda sana, nikapigia dada yangu simu. Nikamwambia, my sister, mtoto amepotea. Sioni Precious na si kawaida yake. My sister akaniambia, pengine wameenda na mtu watarudi. Hapana, nikaona hapana. Nikaendelea kutafuta Precious. Hapo ndipo jirani mmoja aliniona ninatafuta Precious. Akaniuliza, kwani bado haujaona Precious? Nikamwambia bado mimi sijamuona. Sijui Precious ako pande gani, sijui Precious ameenda wapi, sijui Precious amechukuliwa na nani. Akaniambia this is serious, wacha nikuje nikusaidie kumtafuta. Tukatafuta mtoto. Haya, huyu mtu akaniambia sasa maneno ikifika hapa, saa hiyo sasa saa imeenda, hata masaa ya lunch imepita, saa hii ni inaelekea saa 9. Akaniambia sasa tuende post tukaandikise. Mimi tukachukuana tukaenda post tukaandikiza. Kurudi tukafika kwa gate, nikakuta bibi ya ndugu yangu amesimama pale kwa gate. Nikawauliza hajarudi? Bibi ya ndugu yangu akaniambia hapana. Mimi nilijishika kichwa nikaanza maduru. Oh my God, mtoto wangu amepotea. Oi, mwana wako aneora. Nikaanza maduru. Nikaingia nyumbani na maduru. Soso naye nikamkuta amekalia kiti pale, amenigojea nikuje na mtoto. Soso venye alisikia napiga maduru, Soso naye akaanza maduru zake. Soso, mtoto amepotea. Sasa mtoto ameenda wapi? Si mtoto mwenye anaendaga. So mimi nikaingia kwa nyumba na nikanyamaza kwa nyumba nikishindwa mtoto wangu atatoka wapi. Venye niliona usiku tu imeanza kuingia, roho yangu ilikuwa inaenda chini kabisa kabisa kabisa. Mtoto hakurudi, mtoto hakupatikana. Watu wakatoka, wanaume wakatoka hiyo usiku na matochi, na wamama sasa wakatoka. Sasa wakaanza nao kusuguka, wakatafuta mtoto mpaka saa 6:30 ndio walirudi, wakasema mtoto hajapatikana. Kukasemekana watu walale, tuamke asubuhi. Tuamkie asubuhi. Tukaenda mpaka 1 week tukimtafuta.
hiyo siku yenye alipatikana, tukaamuka tukitarajia kuenda tu kumtafuta. Nikaamuka as usual, nikaoga, dada yangu naye akaoga, tukigojea sasa tutoke tuende. Hapo ndipo jirani yangu alikuja. Akakuja akiwa amejishika kichwa, akipiga duru. Akasema, tokeni, kujeni. Kuna mtu ametupwa kwa shamba yetu. Kujeni tupige duru, polisi wakuje kwa sababu sijui nitaandika statement aje. Tukamwambia, mimi mwenyewe nikamwambia tutakufuata nyuma. Akaenda. Lakini hakuna mtu alikuwa na hiyo roho ya kuenda kuangalia maiti. Lakini kidogo tu nikaona ndugu yangu ametoka, ameenda. Ndugu yangu alienda na akaona maiti. Kumbe ndugu yangu alienda na akajua huyo ni mtoto wangu. Lakini hakusema kitu. So kukakaa, nikapigiwa simu na polisi. Akaniambia, ebu ukuje mahali fulani hapa juu jirani kwa msitu iko hapo, udhibitishe maiti iko hapo. Nikamwambia maiti kuna wengine wanasema ni mwanaume, wengine wanasema ni mama ameuliwa, na hii scene iko nini village yetu na nimeisikia. Polisi akaniambia, hapana, maiti ni ya mtoto, ukuje. Venye nilisikia hivyo, nilirushanisha simu chini na nikaiacha ikiongea, na hapo nikachukua bag na nikaanza nataka sasa nitoke kwa hii boma, kwa sababu nilikuwa ninaona hapana, siwezi amini ati ni Precious ameuliwa. Mimi nikaachanisha simu zangu huko kwa nyumba na nikaambia sister yangu, uzime hii simu, sitaki simu yoyote, uzime hii simu yako, twende. Tukaenda mbali sana. Saa 7 venye ilifika, nikasikia nikubali everything. Nikubali sasa, roho yangu nikasikia ime-accept kukubali. Ile simu yoyote sasa itakuja, nitapokea. So my sister akafungulia simu. Kufungulia simu, mtu wa kwanza kupiga alikuwa my brother. Huyo sasa mwenye alishuhudia mtoto na akajua ni mtoto wangu amekufa. Ni taxi driver. Akapiga simu, akauliza dada yangu, kwani mlienda wapi? Na nimeambiwa ati mlipitia na huko chini na simu nikipiga haingii. Dada yangu akamwambia, tuko kwa njia, tunakuja. Tukakuja. Tukaingia kwa boma. Kumbe maneno ilikuwa ya ukweli, mtoto ni wangu. Tukakuta watu wamejaa huku nje. Hata sikuambiwa na mtu. Sikuambiwa na mtu sasa. Nilijijazia. Mama mmoja akakuja akanishika. Akaniambia, jipe roho. Kwa sababu imetendeka hivyo. Nikamuuliza, kweli ni mtoto wangu ameuliwa? Akaniambia, jipe roho. I had nothing but kulilia mtoto wangu, kumon kama wale watu wengine vile wanaliliwa. Nikalia na nikakubali, nika-accept tu. Ni yeye, kwa sababu hao watu wote hawezi
hawezi toa ripoti yenye sio ya ukweli. Tena nguo zake zilikuwa zimewekwa pale. So na jamii yangu, watu wangu wanajua nguo za mtoto wangu. Kwa hivyo walienda, wenye walikuwa wanaenda, walikuwa wanajua ni yeye na maguo, kwa sababu alikuwa ameuliwa kinyama kiwango huyu mtoto haungeweza kuelewa, kwa sababu alikuwa sijui kichwa ilikuwa imefura, alikuwa hana mguu, hana mkono, hakuwa anaeleweka, na tena alikuwa ameshukwa nywele. Nilikuwa nimemshukisha nywele siku mbili, like 2 days ago. Alikuwa ameshukwa nywele brain to line sprain. So alikuwa amenyolewa, alikuwa amenyolewa na wembe pande moja. Utoto lines tulikuwa pande moja tu. So hakuwa anaeleweka, kwa sababu alikuwa hata amefura. Alikuwa mwili yote, parts zingine za mwili haziku. Anyway, it was terrible. It was terrible body. Sikuenda, lakini watu wenye walienda kuiona, wanasema mwili ilikuwa mbaya. Mwenye alimuexamine akaona venye alikuwa amefanywa, huyo daktari alisema nini? Postmortem venye ilifanywa, ilisemekana mtoto alinajisiwa na alikuwa ameraruriwa vibaya sana, na alikuwa amenyongwa, na alikuwa amekatwa hiyo mkono na mguu. So tulianza maombolezi, na human rep wetu Gathoni wa Musoba alikuja kutupea pole. Na akasema hiyo kitu imemguza sana, na ata make sure that there will be no stone will remain unturned. Atahakikisha so maombolezi iliendelea na ikaisha vizuri, na ikakuwa ni kuzika mtoto. Tukaenda mortuary. Kuenda mortuary kuchukua mtoto, ikasemekana hiyo maiti hata haiwezi kutazamwa. Haiwezi kutazamwa na anybody. Nikakuta daktari mwenye alipokea huyu mtoto wa mortuary alikuwa amepiga ripoti. Nikifika huko niambiwe nimuone kwa ofisi. And that is what I did. Nikaenda kwa ofisi ya huyo daktari. Alisimamisha kazi. Aliacha kupokea maiti. Kwanza akaongea na mimi. Akaniambia tangu aanze kufanya kazi pale, hajawahi shuhudia maiti, hajawahi pokea maiti kama hiyo ya mtoto. Ilikuwa imeharibiwa vibaya sana, lakini alijaribu kunikonsole na akanipea nguvu, kaniambia nijitie nguvu, na Mungu akona kusudi na hiyo kitendo. Because hii kitendo si kitendo, hii ni kitendo ilifanywa na mtu mwenye hakuwa na utu hata kidogo. So sisi tukakuja, tukaendelea mazishi na mtoto tukazika. Hakuna mtu yoyote hata sasa amejitokeza kusema chochote? Hakuna.
Hakuna, lakini ninaomba serikali, kwa sababu iko na mkono mrefu zaidi, haki ya mtoto huyu iangaliwe, na sana sana si kwa huyu sasa mwenye alikufa, kwa sababu sasa hii villages wacha watoto, hata watu wakubwa wamejawa na hofu. Hii village tukumbushe inaitwa nini? Huku kunaitwa Mugumoine, Kiambaa. Watu wamejaa uoga. Muguga. Watu wamejaa uoga. Watoto hata kwa maduka hawatumwi, kwa sababu hata wazazi wameogopa, kwa sababu huyu mtoto alipotea mchana na akauliwa. So huku watoto hata hawaendi kucheza kwa barabara, huwezi ona watoto wakicheza kwa barabara. Wazazi hata hawakubali watoto waende. So naomba tu justice iangaliwe huyu mwenye alifanya hii kitendo, kwa sababu si mtu habari. Huyu si mtu habari, kwa sababu huyu mtoto hakuwa alikuwa ameenda kutembea. Nilimwendea kukiwa Monday, Tuesday nikampeleka saloon, kushida ni Wednesday peke yake. Thursday saa 4, between saa 3 to saa 4, hapo ndipo alipotea. Hakupotea usiku. So watu wamejawa na hofu. So ningeomba tu serikali iprotect hawa watoto wamebaki. Mimi sina mwingine, Agu ameuliwa. Agu amekufa. Agu ameuliwa. Utamkumbuka Precious aje? Nitakumbuka Precious kama mtoto wangu mwenye tulikuwa tunakaa na yeye masaa mingi sana, na mtoto mwenye tulikuwa tunapendana sana, na mtoto mwenye nilikuwa ninaliga na yeye. She was a beautiful girl. Nilikuwa ninalinga na Precious. Hata nikitembea hivi kwa barabara, nilikuwa ninalinga, niko na mtoto smart. Nitamkumbuka kwa upendo yake. Alikuwa amenipenda sana kama mama yake, na hakuna kitu Precious alikuwa anahitaji sikuwa ninamkosea. Everything that Precious needed nilikuwa ninampea. Aliyefanyia Precious hii kitendo, ungetaka ajue nini? Nitamwambia alijificha sana na akafaulu, kwa sababu hakuna mtu alimuona na hakuna mtu alijua kwenye alipeleka Precious kumfanyia hizo vitendo. But kuna Mungu mbinguni mwenye anaona kila pahali. Ningemwambia saa hii ajue ya kwamba asipotubu mkono wa Mungu haitamuacha. Haiwezi kumuacha kumwaga damu ya mtoto wa miaka 6 mwenye hajui nini ama nini, hajui akifanyiwa vibaya ama akifanyiwa vizuri. Nitamwambia akijitokeza, kama anaweza jitokeza na asarende, nitamsamehe, kwa sababu maandiko inasema hakuna dhambi Mungu mwenyewe hasamehei. Nitamsamehea
Akijitokeza nitamsamehea, asipojitokeza Mungu halali, Mungu halali. Akibisane na yeye mpaka mahali yako, na asimpatie amani mpaka dakika ya mwisho. Na ajue kabisa hii damu ya huyu mtoto bado inalia, inalia, inalia venye alifanyia huyu mtoto. Anajua, unajua vizuri venye ulifanyia huyo mtoto, damu yake inalia. Usitopotubu hauna bahati, wewe mwenye ulifanya hii kitendo. Mimi nitamwambia tu hivyo. Na mimi saa hii sitakoma, na ninaomba wenye wananisikiliza, intercessors, naomba tu munisaidie, tuombe mpaka huyu mtu ajitokeze ama aingie kwa mikono ya sheria. Na I will never cease kupigania haki ya watoto, kwa sababu siwezi taka mtu mwingine afanyiwe hii kitendo kama hii nimefanyiwa. Mimi ni single mother. Sina tegemeo la mtoto mwingine, na saa ile mtoto amefika kunitusaidiane na anifanyie kazi, umeniulia mtoto. Sina hope ya kupata mtoto mwingine. Naomba mwenye anaweza tusaidiane, tulilie hii haki, ama vitendo kama hizi sisi kawairudiwa tena maishani. Kitendo kama hii. Maneno yako ya mwisho mama? Maneno yangu ya mwisho, nitashukuru wale watu wote walikuja na tukawakalia nasi, wakatushikilia. Nimeshukuru hata kwa waheshimiwa wote wenye walifika hapa na wakatoa vitu zao zikasaidia kwa mazishi. Na watu wa area hii siwezi wasahau, wenye walisikia hii habari ya Precious kupotea, wakajitokeza na wakakosa kulala, wakamtafute Precious masaa ya usiku. Mungu awabariki, awatendee mema. Na mama yangu kwa sababu ndiye ako uhai, baba alikufa. Sijui nitasema aje, kwa sababu my mother amenisaidia sana kulea huyu mtoto. Nikienda kuhaso ili wakae vizuri, ili Precious asikose Kenya anahitaji. Mama yangu ndiye alikuwa mlezi wa Precious. Mama yangu naomba Mungu amuongeze masiku. Ijapokuwa hii kitendo imemwacha, imemsukuma mpaka hali mbaya. Sai mama hata hajielewi vizuri kwa sababu ya hii kitendo. Naomba Mungu amuongeze masiku na alinde afya yake. Amina. Na Mungu amubariki na ambariki tena na zaidi na zaidi. Hivyo tu. Hivyo. Mama, asante sana kukaa na sisi. Tunakuombea. Najua watu watuko wanakuombea pia. Na asante kwa hata kuwa na hiyo nguvu ya kukaa hapa na kutuongelesha kuhusu mtoto wako. Na even you guys who are watching, if you have the slightest information that you think could help us find out who did this to Precious, please report it. My name is Lynn Ngugi. Thank you for watching.